akapata jina kubwa. Na ndio maana Yesu alitumika usiku na mchana, akapata jina kubwa kupita majina yote. Kuna majina mingi wafanyabiashara, kuna majina mingi wanasiasa, kuna majina mingi wahubiri, lakini kama utamtumikia kwa kweli, unapata jina kubwa kwa chochote kile unafanya. Namba 2, na ndio maana Petro hakusoma. Petro alikuwa mvuvi. Kati ya watu 120 wale Yesu aliwaita wanafunzi, kwa sifa ya kibinadamu Petro alikuwa wa chini, background yake ilikuwa fake, lakini kwa sababu alitumika akabaki kiongozi ya wale walioko na PhD, madegree, masters, akafanyika kuwa kiongozi wao, akapata jina kubwa. Nakwambia ukija hapa hapana kutafuta ukubwa, fanya kazi. Yesu anasema anayetaka kuwa mkubwa katikati yenu akuwe mtumishi wenu. Najua kwambia maneno ya Mungu, watumishi wa Mungu hawahitaji bodyguard. Watumishi wa sisi si boss. Biblia inasema tunatumika kama watumwa, slave. Na sisi hatuitwi waheshimiwa. Waheshimiwa ni wabunge, waheshimiwa ni mawaziri, waheshimiwa ni marais. Sisi tunatumika kama watumwa. Yesu aliyekuwa boss akachukua maji, anaanza kuosha wakina Yohana. Petro akasema no, hapana, hizi kazi ya boss. Boss anatembea na maringo, bodyguard kushoto, bodyguard kulia, wakufungua mlango. Asema hapana, nini sikuwe kama ufalme wa dunia. Hiyo ndio ufalme wa dunia, inakuwa staili yake hiyo. Lakini ufalme wa Mungu anataka kuwa mkubwa, akuwe mdogo, atumikie wale wengine wote. Na mbingu ikiona uko tayari kutumikia wote. Ninapoona mtu yuko na utumishi anaweka mabegi, naangalia tu, natia mkono, sa huyu mtu angeenda mbali, lakini hajui anatumikia aina gani. Kwa kuna ufalme capitalist, socialist, hauwezi kulinganisha na ufalme wa watu wa Russia. Hivyo ndio ufalme za dunia vile zinajiongozwa, hazilinganishwe na ufalme wa nani? Ni vice versa. Vile vyote kabisa vile vinafanyika katika ufalme ya dunia ni tofauti na vile vinafanyika katika ufalme ya Mungu. Sasa kama tunataka kuwa na majina makubwa katika ufalme, hakikisha kwa kila kitendo, hakikisha kwa kila jambo wewe unatumikia watu, unawatumikia. Utapo Petro alipokataa Yesu amoshe miguu, akamwambia kama utakubali hii system ya kutumikia, hata ufalme wa Mungu hautakubali. Tukasema namba 2, tunapotumikia ufalme, naandika kufanya rekodi yote kabisa kwa sababu nitafundisha kwa ufupi. Jumapili nitaongea very deep. Namba 2, Petro kwa sababu alipata jina kubwa, lakini kitu ya pili ilifanyika kwa maisha ya Petro haikufanyika kwa maisha ya wasomi wakina Mathayo. Mathayo mwenye alikuwa anatumikia tayari, wana akili, wamesoma. Kivuli ya Petro ilikuwa na ponya wagonjwa, watu wanaweka barabarani. Wakati Mathayo atapita, hakuna watu wanaleta wagonjwa barabarani. Wakati Yuda atapita, hakuna wagonjwa wanaletwa barabarani, kwa sababu ana sifa ya kutumika kwa moyo na nguvu zake zote, kutumika kama mtumwa. Na kama tutamtumikia Bwana kujitoa, Mungu ataponya kila kitu kwa maisha yetu. Kazi yetu itapona, afya yetu itapona, biashara yetu itapona, huduma yetu itapona, kanisa yetu itapona, watoto wetu watapona. Lazima. Namba 3, hakuna katikati ya mitume wote aliweza kutembeza kiwete. Ni Petro alipewa.
Nasema kama kiwete anasimama ni muujiza. Watu wanaotumikia Mungu wanaishi maisha ya miujiza, lakini watu wengi wanaokoka wanaishi maisha ya kawaida, kusudi apate chumvi mpaka apambane, kusudi afanye nini, pambana, kusudi pambane, aone miracle. Maisha ya Wakristo na maisha ya watumishi wa Mungu ni maisha ya miujiza. Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anafanya. Ukifanya mwezi mbili bila muujiza, umeshaujiuliza unatumikia Mungu. Sisi ni watu tunahitaji kuishi maisha ya miujiza. Vitu impossible inabadilika kuwa possible. Number 4, kwa sababu alitumikia Mungu kushinda wengine wote, Petro ndio alikuwa mtu anaekea watu mikono, wanabatizwa na nini? Alikuwa anaambukiza mambo ya kiroho. Nikwambia kuna watu wengi wanajua lakini hawana upako ya kuambukiza wengine. Mtu anajua kuhubiri lakini anashindwa hiyo kitu iko kuambukiza wengine. Na sasa unaposhindwa kuambukiza wengine, hauko baraka, uko mzigo. Ukikufa hiyo kitu inafanya nini? Inakufa. Ukiugua hiyo kitu inafanya nini? Inaugua. Ukisafiri hiyo kitu inafanya nini? Inasafiri. Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu Timotheo alikuwa na sifa ya kutumika. Paulo tena ndio siseme, ukisoma Wakorintho wa 2:11 Paulo yuko naeleza alikuwa anatumika kwa mifumo gani. Sasa kwa njaa, kwa kupigwa, kwa kusengenywa, kwa kutukanwa, kwa kulala njaa, kwa mafungo na mateso ya kila aina, lakini mawazo yake yalikuwa kwa ile yote. Usiku na mchana yeye alikuwa anafikiri vile kazi ya Mungu inafanya nini? Inaendelea. Ukitumikia ufalme wote itakuheshimu. Hiyo ufalme itakutumikia. Kwetu tunaambukiza. Tunataka vile tumekuja Dar es Salaam, baada ya miaka 5 tuwe na wakina Frank wengi. Na naamini from next year mwanze kujitayarisha. Kuanzia mwaka ujao, unajua naambia mapasta, kuanzia next week mapasta taongea na yeye. Unahitaji kuanza mafundisho yenu binafsi. Kisha tuanza mafundisho ya watumishi wote kwa jumla. Lazima tuimpact kile Mungu ameweka ndani yetu, kiambukizwe kwa wengine. Kisikwame kwako peke yako, una fail. Kuna kanisa moja hapa ilikuwa na nguvu sana, lakini mwenyeji alipokufa, ukienda ibada yao katikati ya wiki hawaenee watu 30. Kila kitu kuna promo, kila kitu kuna promo, kila kitu kuna promo. Kwa hiyo alikosa kitu inaitwa nini? Impact. Kuanzia next week Pastor Clear, Pastor Daniel mtapanga promo. Kama itakuwa kwa mtandao, unahitaji kuanza hapo. So next year tutahitaji kuanza kupumzika pia na kutoka kidogo. Naweza enda Marekani kidogo, narudia. Napenda marafiki na misi pia marafiki. Unaona Naweza enda ka South Africa kidogo. Nenda kuhubiri. Na mimi narudi na kupumzika kule. Nisikie vile moto hapa iko na waka. Nisikie vile hapa injili nasonga nini? Mbele. Wote. Kuna mimi. Watumishi mimi. Kuna date. Ni tunataka kuwaona. Kufanikiwa kwa utumishi. Unajua mtu anafanikiwa kwa utumishi, si kwa utumishi tu, kwa shughuli yote. Kiisha kufa, si wakati uko hai. Kitu cha thibitisho ulifanikiwa ukifa, na kile kitu ulikuwa unafanya ukiona kinaendelea, ulifanikiwa. Lakini ukifa na ukiona kile kitu ulikuwa unafanya kinakufa, ulifail. Kwa hiyo haukuambukiza hiyo jambo ulikuwa nao kupatia wengine kusudi. Hii kazi ya Mungu ni mbio ya kijiti ya kukombozana. Mimi nakimbia napatio, yule anakimbia napatio, yule anakimbia napitio. Ndio ni mbio ya kijiti. Sio mbio ya mtu kibia, ni mbio ya kijiti. Number 6,
Ndio nataka kugusia kidogo, nataka kuongea pointi 3, lakini pointi ya 7 nipende kuambia. Pointi ya 7 nitaongea Jumapili, nitaongea pointi ya 6 na pointi ya 7. Pointi ya 7, kando ya kupewa funguo ya ukubwa, funguo ya uponyaji, funguo ya miujiza, funguo ya kuambukiza, funguo ya kufufua, ni Petro peke yake alimfufua nani? Tabita Dorcas. Mpaka wale wasomi wote walipobaki na Petro, sasa ni mtu wa namna gani? Mbona yeye jibu iko simple, anatumika kama mtumwa. Na kuna vitu mingi kwa maisha yetu imekufa, lakini kama unataka vitu vimekufa kwa maisha yetu vipate kufufuka, una upako ya kumtumikia Mungu kama mtu hajawahi kuwa huru. Eda uko mtumwa wa shetani, eda uko mtumwa wa nani? Wa Mungu. Number 6 ndio tuko kwa hiyo, najua nataka kuongea, lakini nataka kutaja point 6. Petro, nilikwambia Yohana aliposhikwa, Yakobo aliposhikwa, mpaka wakamuua, Mungu akutetea kwa sababu ana jina ya utumishi, lakini kazi haiko. Nakwambia watu wengi wana majina apostle. Nilikuwa kwa mkutano mmoja hapa, mpaka walinipatia kitu nikakiweka pale. Niogope ile majina. Mimi napenda kazi. Bishop, archbishop. Watu wana majina, unamwambia unasikia bishop. Kanisa iko hapo, hana kanisa. Mwingine kwa kanisa wakuta watu 5. Hata unakuwaje askofu ukiwa na watu ngapi? 5. Watu wanataka ukubwa, watu wanataka majina, lakini nakwambia hapa tusitaki ukubwa na majina hailipi. Kazi inalipa. Watu wanapigana, wanauana makanisani, wanafanyana mambo mabaya kwa sababu ya kutaka ukubwa. Lakini Petro alipofungwa, Yohana akakufa. Unakuta watu wengi wana majina makubwa, lakini maisha yao inakufa, biashara yao inakufa, kila kitu kinaharibika, na mbingu inaangalia, kwa sababu mbingu hailipi jina. Mbingu inalipa nini? Kazi. Mtenda kazi ana ujira wake. Lakini Petro aliposhikwa, nakwambia tunapotumikia Mungu, upendo usipende, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku, shetani anataka kufanya nini? Kushika maisha yako. Ila maisha ya kiroho, ila maisha ya kiafya, ila maisha ya kiuchumi, ila maisha ya kifamilia. Kila siku shetani atatumia mbinu ya kila aina bila anaweza kushika. Kwa nini? Tunapofanya kazi ya Mungu tunaharibu kazi ya nani? Ya ufalme wa shetani. Na shetani afurahi na sisi, anajipanga, anaandaa mikakati ya kile, lakini hatuogope, kwa sababu Biblia sasa sisi ni washindi, na zaidi ya wanani? Ya washindi kwa yeye yule aliyeshinda pale msalabani. Na Petro akashikwa. Na Petro aliposhikwa, nakwambia Yakobo aliposhikwa, kwa sababu alikuwa mtume, ana jina lakini hakuna kazi. Kanisa ikuomba na kuona jamani. Na kuna mtu mwenye yuko kanisani hata akikosa ibada haisumbui, na kuna mtu akikosekana inasumbua. Maana kwa sababu ana kazi, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii. Kanisa ikaona kama Petro atauawa kama Yakobo, kazi ya Mungu itafanya nini? Itaharibika. Lakini niongee kwa funguo ya 7, nirudia sasa. Hapa tuko naongelea Matendo ya Mitume 12:1-7. Funguo ya 7, watakaotumikia Mungu wataingia kwa ufalme wakiwa wakubwa mbinguni. Watakuwa wakubwa kweli. Na ndio nasema sikupata neema ya kuwa waziri kwa serikali ya Kenya. Sikupata neema, nilikuwa nimfanya jana hiyo King binti yangu Clear. Nikamwambia uniombee.
Nimesikia makamu wa rais amerizani, walinominate niombe. Nina sifa, nina CV yangu iko mzuri, niko daktari wa wanawake gynecologist, niko na PhD, niko mesotheology, ninavyo. Sikupata nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya Tanzania. Sikupata nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya Kongo. Lakini siku ya mwisho, kwa sababu tumetumikia ufalme, kuna mtu yuko na problem kwa mguu. Mimi nasumbua mtu. Acha tuendelee. Maybe Mungu anaweza kutupatia zaidi. Akiwa una problem ya mguu, after service utaniona. Biblia inasema siku ya mwisho katika ufalme wa Mungu, wale watumishi wa Mungu, tutaiongea very deep katika kitabu cha Ufunuo, wataweka viti ya wazee 20 naye, kwa sababu walitumikia, watakuwa karibu. Angalia, mtu mwenyewe karibu na Rais Samia, apake mafuta asipake mafuta, unaona kajasho kanatoka kasura kana, unaona tumachafu unaweza kunenepa kama vile ya mchungaji Daniel. Ila tu wakikutangaza waziri unalala njaa, lakini unafanya nini? Unanenepa. Sasa wale watakaotumikia ufalme wa Mungu kwa kweli siku ya mwisho, kuna watu wataingia mbinguni, lakini watakuwa mbinguni kama wako Manzese, wake Mathare, lakini mbingu wameingia. Lakini kuna wale wataingia mbinguni wakiwa Masaki, ni wale wanaotumikia Mungu, watakuwa na muona uso kwa uso. Ndio funguo ya 7. Lakini turudie sasa funguo yetu ya 6. Wakati Petro alifungwa, unajua mtu anapofungwa, kitu ya kwanza sana, ukiwa katika kifungo ya kiroho, shetani anahakikisha anakuvua vitu ngapi? 5. Wakati mtu yuko katika, jaribu kusomea Matendo ya Mitume 12. Mchungaji, unaweza kukumbuka hiyo verse ya chini pale anavuliwa nguo? Wakati mwambia malaika anamwambia ni 7. Kumbuka, soma, tafuta verse. Nilishatoa chapter. Angalia vitu Petro alivuliwa wakati aliingia katika kifungo. Angalia dada yako. Mchungaji, soma, tafuta hiyo andiko. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa ngapi? Tutasimama na ndio tusome. Na ndio tujaribu kutafsiri. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Nataka wasome tu pale malaika kisha kumwa. Mstari wa 7. Ni wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni. Akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, mfunge, kavae viatu vyako. Kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako. Hakuna mkanda. Hii Kiswahili. Kiswahili nasema. Nasoma Kiingereza. Chukua Kiingereza. Biblia ya Kiswahili inadanganya sehemu nyingi. Inadanganya. Na inapotosha. The angel of the Lord came upon him, and the light shined in the prison, and they smote Peter on the side, and raised him up, saying, arise up quickly. And his chain fell off from his hands. And the angel said unto him,
gird thyself and bind on thy sandals. And so he did. Unaona Kiswahili daruka kabisa nakataa kuongelea mkanda ikiwa na maanisha. And said to him, cast the garment about thee. Simamia. Wakati Petro yuko kwa kifungo, neno na tunapookoka, shetani aogope tuokoke, shetani aogope tukuje makanisani. Lakini kuna wengi wameokoka wako kwa vifungo, vifungo ya umaskini, vifungo ya magonjwa, vifungo ya hiki na hiki na hiki, na shetani anafurahi. Unajua kisha kuwa kwa vifungo, unajua kitu shetani konataka uanze kuwa na mashaka na Mungu. Na kweli nimeokoka, kweli Mungu ananiona kweli. Shetani anafurahi, anataka kuona mshirika kila siku, mtu wa Mungu kila siku iko najiuliza maswali juu ya wokovu yake. Na unapoanza kujiuliza maswali juu ya wokovu yako, ni rahisi sana shetani akutumie. Sisi hatuhitaji kuwa na maswali yoyote kuhusu kuokoka. Pesa ikuesiwe, hatuna maswali yote. Kazi ikuesiwe, hatuna maswali yote. Mke akuwe asiwe, hatuna maswali yote. Mume akuwe asiwe, hatuna maswali yote. Watoto wakuwe wasiwe, hakuwe na maswali yote. Shetani anapotuweka kwa vifungo anataka. Unaona kifungo ni kusema ukitaka kwenda huko unafika huko. Ukitaka kwenda unakwama. Unataka kwenda huko unakwama. Unataka kwenda, na kuko watu kwa vifungo ya maisha. Kuko watu kwa vifungo ya magonjwa. Kuko watu kwa vifungo ya matatizo fulani. Na lengo ya vifungo, prison, nakwambia, ukijikuta katika kifungo moja au mbili, lengo ya vifungo ni moja. Shetani anataka uwe na maswali, uanze kushakia kuokoka kwako, uanze kushakia kumtumikia Mungu wako. Na Petro alipofungwa, na utaona kabisa Petro alipatikana kwa tatizo. Kitu ya kwanza, mkanda akavuliwa. Kitu ya pili, viatu akatolewa. Na kitu ya tatu, mavazi ikatoka. Na kwa sababu kanisa ilikuwa la mwombea, wanaona ile kazi yake ya zamani. Ndio Biblia inasema kazi ya wamoja inafanya nini? Inawatangulia, na wengine itafanya nini? Itawafuata. Hawaseme maji, kazi yetu inatutangulia kwa kuingia mbinguni. Angalia, kwa kulipa hapa duniani, kazi yetu inatutanguliwa na wengine inafuata. Kama yako inafuata, utalipwa nyuma yangu, mimi nitalipwa mbele yako. Ili uje sema kama kazi yako itakutangulia, utaingia mbinguni, na kama itakufuata utaingia pia. Sasa walipokuwa wanaomba, mbingu ikatuma malaika kuja mtumishi wa Mungu atoke katika kifungo. Lakini mtu anapokuwa katika kifungo, shetani anamnyang'anya vitu ngapi? Tatu. Kitu ya kwanza alikuwa amepokonywa mkanda. Kitu ya pili alikuwa amepokonywa viatu. Na kitu ya tatu alikuwa amepokonywa mavazi. Unajua malaika alikuwa na mwezi tu, amka, toroka. Nyorori amka, unafanya nini? Unakira kaogopa, atoroke, amke, atoke, watu watamuona akiwa utupu. Atoke, atatembea na miguu, hakuna viatu, ataumia. Atoke, mkanda hakuna, shati suruali itafanya nini? Itaanguka. Akaambia mkanda ivae juu ya mwili, mkanda inavaa kwa nguo, vaa mkanda wako kabla ya shughuli nyingine yoyote. Unajua mtu anapokuwa kwa kifungo fulani, shida fulani inamsumbua. Unajua kitu ya kwanza shetani anamtoa nini? Anamtoa mkanda. Na mkanda wa Efeso 6 anasema kweli. Unajua kweli gani hata? Kweli ya Mungu anasema sisi sio mkia. Sisi ni nani? Lakini kwa sababu kunapitia shida, shetani anakukubalisha na reality pahali ya kukubalisha na neno ya nani? Ya Mungu. Na unakubaliana, na unaongea,
na unasema kulingana na mambo unayopitia, lakini hauongee tena kulingana na nini? Na kweli ya neno ya nani? Ya Mungu. Wewe alitolewa kwa Petro, alikubali, na hata baada ya kutoka nje akukubali, akafikiri ni nini? Ni ndoto, kwa sababu alikuwa amekubaliana na ukikubaliana ni pepo moja kubwa kupita pepo yote. Kazi iwe sema hiyo ni uongo, mimi nimbarikiwa, mimi naenda mbali. Uishi Manzese, waambia sisi tunaenda mbali. Kuwe na kazi, kusiwe na kazi, maisha kuwe na picha, siwe na picha. Sisi hatukubaliane na hali, lakini tunakubaliana na nini? Na kweli, neno ya Mungu. Unasikiliza, kuna watu waliekewa hali. Tunapotumikia Mungu kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, shetani ataleta hali. Vijana 4 wanapelekwa katika nchi ya Babeli: Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Meshach, Shadrach na Abednego wakaekewa hali yao hali, na Daniel akaekewa yao hali ya Meshach, Shadrach na Abednego. Mfalme ametengeneza sanamu na watu wote wazidi waabudu. Waisraeli wale wanaotumikia Mungu wao hawawezi kutumikia miungu, never. Na watu wote wengine wakakubaliana na hali. Hapana kuongea kama vile watu wa dunia wanaongea, wanakubaliana na hali. Wote wakasema tanuri ya moto iko pale. Yeyote hataenda sawa na system, ataabudu, atatupwa kwa tanuri ya moto, na tuone ni Mungu gani huyu anaweza kuokoa. Filimbi ilipopigwa zeze, watu wanakuwa uchumi ya Tanzania. Sisi hatuende na uchumi ya Tanzania, sisi tunaenda na uchumi ya mbinguni. Angalia, uchumi ya Tanzania inaweza kufeli, uchumi ya nchi yote ya bara ya Afrika inaweza kufeli, lakini uchumi wa mbinguni haifanye nini? Kwa sababu Mungu anawalisha Waisraeli jangwani miaka 40, mahali hakuna uchumi, mahali hakuna shamba, mahali hakuna chochote. Hakuna siku walilala njaa, hakuna siku mavazi ilichakaa. Sasa mtu wa Mungu hawezi kukubaliana na hali. Na kama unataka kutoka kwa hali uko na ongea sawa sawa na neno ya Mungu, vile kweli ya neno ya Mungu inafanya nini? Inasema. Na kwangu hii ni msamaha au soldat ya nyumbani kwangu. Tukiona tu kitu kibaya, na mimi na mke wangu, tukiona tu kitu negative, sasa uongo wa shetani. Hapana kukubaliana na hali. Petro ndani ya jela amevuliwa mkanda, na mkanda Biblia inasema Efeso 6 tuve mkanda. Ni kweli. Wakati tunawekwa kwa vifungo, tunapitishwa kwa mambo, shetani atafanya asubuhi, mchana na jioni. Tukubaliane na ile ukweli. Tuanze kwa hii ugonjwa wangu, hii matatizo. Sisi hatuna yetu ugonjwa. Biblia inasema Isaya 53, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulifanya nini? Tulipona. Na unapoongea sawa sawa na neno ya Mungu asubuhi, mchana, jioni, usiku, iko na kuondoa katika nini? Vifungo. Nilikwambia huyo mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 alikuwa na hali ile. Hali ya kwanza alikuwa anatoka damu, alikuwa mgonjwa wa mwili. Hali ya pili, bila aliuza kila kitu, alibaki maskini. Hali ya tatu, kutoka damu katika agano la kale kwa dhambi, kwa hiyo hataenda mbinguni. Hali ya 4, hakuna mwanaume angependa mwanamke anatokwa damu kila siku, angekufa pasipo kuolewa, na historia yake. Lakini Biblia inasema aliposikia habari ya Yesu, alisikia neno ya Mungu kweli, akapata kitu cha kuongea. Ukiangalia reality, unapata kitu cha kuongea, unaongea negative na lau maisha shida, ni mambo kiangalia haya. Lakini ukisikia neno ya Mungu, unapata pia kitu ya kuongea sawa sawa na neno ya nani? Ya Mungu. Huyu mwanamke sasa, nikishika mavazi yake tu nitapona. Wakaweka Meshaki, Shadraki na Abednego, mpige, msujudie. Lakini Meshaki na Shadraki na Abednego hawakuona hali ya sanamu
ya Nebukadneza. Hawakuona hali ya tanuri ya moto imefanywa nini, inawekwa. Wakasema sisi hatuabudu. Na kwa nini hatuabudu? Sisi wenyewe tunamjua Mungu, tunamsujudia Mungu pekee. Mfalme akawaambia, Mungu gani? Akamwambia mfalme, hatuna Mungu mmoja hapo. Ujue nini? Muweke moto kiasi gani, mupige filimbi namna gani, muruke namna, sisi hatutasujudu. Kwa hasira mfalme akaamuru wanajeshi wale walikuwa karibu na wanaangalia hali, wawatupe Meshaki, Shadraki na Abednego katikati. Unajua kuna watu wanaangukia pembeni ya shida, na kuna watu wanaangukia katikati ya shida. Unajua ukishaangukia katikati, kisi ya kutoka na kuwa ngumu. Nimesema kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali. Wale waliwatupa Meshaki, Shadraki na Abednego wote, moto ikawaramba. Unajua kwa nini na waramba? Wanaona wamevuliwa mkanda kweli. Na shetani kila asubuhi anapenda kutuvua kweli ndani yangu. Kila mchana shetani anataka kutuvua kweli, tutembee kulingana na hali vile tunaona. Na mtu Biblia inasema atutembee, Wakorintho wa 2:5-7. Biblia inasema atutembee kwa macho. Macho itatuonesha hali. Tunatembea kwa imani. Imani waje kwa kufanya nini? Kusikia. Tunatembea kulingana na vile neno. Biblia inasema walipotupwa katikati ya moto. Na kwa nini wanakubali kutupwa katikati ya moto? Kwa sababu wamesimama nini? Na kweli. Kwa hali yote, kwa namna yote, kwa jinsi yote, simama na kweli. Ongea sawasawa na vile neno ya Mungu inaongea. Fanya sawasawa na vile neno ya Mungu inafanya, inasema. Walipoanguka katikati, nakwambia hata uangukie katikati ya shida, kwa hiyo ni jela nyingine ya moto. Hata uangukie katikati ya matatizo kiasi gani, lakini kama una mkanda, unasimama tu na neno ya Mungu, mbingu itatuma mtu wa ile. Jina la Bwana libarikiwe. Wakiwa katikati, Biblia inasema mtu wa ile akatokea, na alikuwa na sura ya mwana wa Mungu. Kwa nini sura ya mwana wa Mungu? Yesu ana jina 32 na jina yake kubwa kupita yote. Mwanzo alikuwa neno. Nakwambia kama utasimama na neno ya Mungu kwa hiyo, neno ya Mungu itatokea, itajidhihirisha. Ukiwa katikati ya matatizo, ukiwa mbele hakuna njia, ukiwa nyuma hakuna njia, kushoto hakuna picha, kulia hakuna picha, neno ya Mungu aliyo, kwa sababu Biblia inasema Mungu si mtu kwa kusema uongo, wala mwana wa Mungu. Watu wengi wanashindwa kutetea na Mungu kwa sababu wanasimama na hali, hawasimame na nini? Na kweli. Wamevua mkanda kitambo, wanakubaliana na reality, wanaati kulitana na reality, wanaongea kulitana na reality, wanatupa kando mkanda wa Petro. Alikuwa amekubaliana na hali ya vifungo, akatoka, na ndio kwamba anapotolewa na malaika bado ishafika injili, unafikiri kama nini? Ndoto. Amini. Aishaona vile wanamnyonga, vile walimnyonga nani? Yakobo. Haukufi. Hiyo mambo itakuwa, hiyo jambo itakumaliza, lakini simama na kweli, kubaliana peke yake na kweli. Mtu wa Mungu anaongea vile neno ya Mungu inaongea. Mtu wa Mungu aongee kulingana na vile hali iko. Najua hali yako iko ngumu, hali yako iko mbaya, lakini neno ya Mungu inasema. Wakatoa amri nchi nzima siku 30 wasiombe mtu mwingine. Ibada ya kuabudu mtu, wamwabudu mfalme. Na Danieli aliposikia
anajua wanataka akubaliane na nini? Na Ali. Sema nakataa kukubaliana na Ali. Kataa kabisa. Waache kuomba Mungu, waache kuabudu Mungu, lakini waanze kuomba mtu na kuabudu mtu. Daniel akapuuza, akaendelea kuomba mara 3 kwa siku Mungu wake. Wale watu wakaja kumwona, wanampiga picha haraka, na amri ilikuwa inasema yeyote atakutikana atatupwa ndani ya pango. Angalia, maisha ya watu inashindwa kuchange na kuangalia nini? Nakwambia, Ali inaweza kuumiza, Ali inaweza kufanya ujilie, Ali inaweza kufanya uone maana, Ali inaweza kusema tujinyonge, Ali. Lakini ukiangalia neno la Mungu, unaweza kucheka ukiwa unapitia una kwa mfuko hakuna chochote. Ukiangalia neno la Mungu unaweza kuwa na kitu cha kutabasamu. Basi hatuishi kulingana na ahadi, lakini tunaishi kulingana na neno ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema wakamchukua. Angalia mahali kama watu walikuwa wanapitia, lakini walitoka. Na Biblia iliandikwa kusudi ikuwe mafundisho kwetu. Biblia si historia. Biblia ni uhai, ni uzima. Biblia inasema wakahakikisha simba na siku mingi hawajakula, wana njaa. Mfalme alijaribu kutetea, ikashinda. Kuna vitu vingine kuna watu wanataka kujaribu kusaidia, inakataa. Lakini Mungu anataka jina yake ifanye nini? Itukuzwe. Lakini Mungu hawezi kutukuzwa kwa maisha ya mtu anaangalia hali. Mungu anatukuzwa kwa maisha ya mtu kwa hali yote na namna yote. Anayevaa mkanda, anasimama na neno peke yake. Biblia inasema walipotupa Danieli, hawa ni watumishi wanatumika. Angalia, utakuta wale wengine walipotupwa, mfalme akukesha, akuomba, hawana faida. Lakini Danieli, kwa sababu alikuwa anatumikia ufalme wa moyo wake wote, alipotupwa bila za usiku, mfalme akakataa kulala kwa kitanda, akakataa chakula, akakataa kila kitu. Anapoteza mtu muhimu anayefanya kazi nzuri katika ufalme. Na saa 11 asubuhi mfalme alikia mbele ya kaburi ya tundu ya sehemu, anaita na sauti ya unyonge. Kwa nini anaita sauti ya unyonge? Ilishamwambia Danieli amefanya nini? Ameliwa. Hapa hakuna mtu analiwa, hapa hakuna mtu anakufa, hapa. Nasema Danieli anajua kwa nini kabisa iko ndani. Sasa Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, kwamba Danieli kando ya kutumikia serikali yake alikuwa anatumikia ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu wako, sikia maneno ya, sikia. Mungu wako unamtumikia na bidii yote. Hakusema ile unajaribu kumtumikia. Ule unamtumikia na bidii yote, hakuweza kukuokoa kwa mikono ya siri. Danieli akiwa katika pango, akamwambia mfalme, niko hai. Sasa ni wewe sikukosea, ni mimi sikukosea, na ile ufalme kubwa naitumikia kushinda ufalme wako, ilituma malaika wake watumishi wake, wakaja wakafunga vinywa vya simba. Kama tunatumikia ufalme wa Mungu, Mungu anaweza kufunga kitu nataka kutumeza, kitu nataka kutukula, kitu nataka kuturarua. Alituma
niko hai. Na hawa watu wenyewe walikuwa wanatumikia ni ufalme wa Mungu. Hata walipenda ukubwa kwa ufalme wa mfalme Darius, lakini hawakuwa wanafanya kazi, wanataka ukubwa. Biblia inasema walipotupa wakufika chini, wao, wake zao, watoto wao wote waliramu. Nakwambia, unapowekwa katika kifungo ni kusema problem fulani inakwama kwa muda mrefu. Iko pale, unajaribu inakataa, unajaribu inakataa. Jihadhari kukosa vitu ngapi? 5. Kwa sababu vitu inaweza kutoa mtu kwa kifungo ni kuwa na mkanda kwa kichwa. Vitu inaweza kutoa mtu kwa kifungo ni kuwa na viatu kwa miguu. Na vitu inaweza kumtoa mtu kwa kifungo ni kuwa na mavazi isiyo mtu. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki. Nani